rasasa sera 1 heure. Et bon, je l'ai dit ça aux 16 heures. On a même l'attend moi je suis convaincu. Aussi qui aura 1 heure. Tu sais où tu sais, mais tu sais où tu sais comment les banais si vous touchez dans la cache à nous. Waye mentor politique wangu, waye père spirituel wangu. Na kawa mi mwana ha azali, ujuna memba rini jwendrene mani nkondro na mwana nyangu mtiti. Wakusa nemba woyo problemu, usipalalu kola zi mwanesa mtu mardi wami. Ujinga, tido uvao mtu, ufaume. Ufalume na huvenzewa na maji ya uso, yani mavu ya Mungu. Uba hadisi wa, iparti yangu yoyo tu serse, ikepara wakati karmwa, wakati mauri ke lala. Ina yezi ne lala. Aharaya, atwalia arwamba ketu kiri yaka halini. Mono mda wa mwaha, aimi armarusa, wasi wantu wa huwa iparti, mbatili helini. Ataleo, nsamini mbane, ushababi. Waande soma yizi mbane, shababi, analfuvula sasa le harumwa inti ini. Ti kana mwana wakati vani, tikati renge mwana chini mpavi na kutunda rangu nala wa harwa imeso mwinti ya paranta na kutunda ili Swarafa, siyasa na mnenrao, rangu umwezi wa Oktoberu, tikubali tiregea haru mwezi zihazi na ukana hizi fanya. Ambami tisi haru wa uhaya tuanguni vani, ambani nikalishera zi mtu, au ntambishe mtu. Nisa haru uhaya tuanguni vani mtu fainjiti hadi nisiteze mtu sheri, nisidulumu mtu, nisirungolee mtu, ntambo ito kwa wetu. Nisirungu wa vani, neka Dr. Salamias jihani anaya jihani. Sikubu ndukizi nizako tolwa, Dr. Salami ukamkirwa jimwa mtsamdu ufanye hutuba uambia wana wa mtsamdu walomondo wao na mregezi bunduki zinyi sio wana jihad fi sabilillah ukamba ni serve ubahe sio serve mwana wa miti servitori nsi interpelle cour supreme wajua mbani kwa si mtu alona fursa ya hu efase loi yangu deyo. Vanu odulu no vamana we direction de campagne au ba namnanti nemshino mumbore namnanti nemshino mumvingeta mumaswidishi vamana we direction de campagne atujilwana au niveau national na au niveau ya zisiwa poids plume ou pas poids plume una encadrer wana parti yenza nguvu